Yo, what's up, people? It's G here, as you know me. Some people know me different names. Here's to make appointments so we can choose who will be the one to choose. Well, what we want to do to find an interview. Now, sound, we are Pamba. Now, kumusha tena mara yote na yote na yote. Tena na tena na tena na tena. Yo, what's up, people? It's G here, as you know me. Some people know me different names, stuff like that. Anyway. Tumefungulisha kipindi kwenye SK Studio na kipindi hicho kitakuwa naitwa Q&A. Everybody know, man, Q&A, unajua Q&A ni maswali, man. Every question will be there. Na tutakuwa nauliza every questions, no matter what. Kama utakuwa na ex, boyfriend, nina nini, stuff like that. Tutakuwa na pigo kama ole, as you know. You know your boy G is gonna ask you guys questions. Na kipindi kitakuwa ni only Saturday. The one Saturday, only Saturday. And you got 3 days to make appointments. 3 days. For more details, to the corner, to the wake up, email up. We'll put emails, we'll put Instagram, we'll put Facebook and Twitter. Some people don't have any Twitter, but I don't have a Twitter either. To the wake up, Twitter. Let's just remove Twitter. To the wake up, key. To the wake up, bitu ya kutupata echo. You know, to the corner, test. Peoples, utakona weka, utakona test batu ili kutupata siya kumake appointment. Na, hiki kipindi kinapatikana in Grand Rapids, Michigan. Michigan, Grand Rapids. Na tumekifungua kipindi hiki, just for good, you know. Kwa wale wanaotaka kujiunga na sisi. Sio kipindi kimoja tu. Atu utakona weka kipindi kimoja. Sio kipindi kimoja utakona weka. Niviko vipindi vingi. Movie, comment, you know, pranks, stuff like that. Some games, some crazy, maybe some crazy that ask me, you know. I decide myself to be ask people questions, you know what I'm saying? I'm gonna ask people questions. So you guys, if you have some more things, some more ideas to do in SK Studio, you are welcome. Please, we need you guys. Napenda mtu support, please subscribe, click the red button down, and I want you guys to comment below. Kama wewe ni mzoefu wa kazi, please tushauri. Kama tulifanya vibaya, please tushauri. Na usisahau hii kipindi itakuwa inapatikana kwa channel inayoitwa Wajanja SK. Wajanja SK. I remind you guys, you have 3 days for make appointment. Please make appointment earlier. So tutaona, weka appointment yako mapema, tutaona na tutatest wale wote wanao paswa kutumika interview siku ya posho. Na yeah, na usisahau ndugu yangu kwamba na kukumbusha tena mara yote na yote na yote, tena na tena na tena na tena, siku ya interview yetu itakuwa ni siku ya posho. It's only Saturday. So remember that. Weka appointment yako. Wai mapema kuweka appointment yako. Itakuwa ni siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, ili siku ya tano tutakuwa tusha jibia ule wa kufanya interview. Itakuwa ni siku ya tano ndo wa kujibia, na siku ya posho tunafanya interview. Please, you have only 3 days for making appointment. Please. Thank you.